perfect yangu. Mimi natoka. Pesa. Sasa. Shika hii pesa. Tafanya maswala ya biriani badala. Astaghfir. Yaani hii pesa ndio wanipa shilingi 50 nifanyaje mimi? Hii shilingi 50 yako nifanye nini? Mke wangu. Wewe unajua mtume mguu wa kutoka aliuombea, eh? Mbona tuko nitilie nuks na unajua hiki ni kipindi cha kupiga sera wewe. Alafu usiku tumelala wote hapa. Hiyo pesa nitakuwa nimepata wapi? Yaani mwongo jiwazi vitu vilipanda. Sukari ilipanda, unga ulipanda, uto ulipanda, kasoro chumvi tu. Alafu nipa shilingi 50. Nifanye nini shilingi 50? Hii 50 yako utachukua urudie uendelee huko huko. Ndio maana nataka mnichague mimi kama kiongozi wa Ikwale. Na mkinichagua governor kila kitu kitashuka. Kwanza sukari, chumvi, sabuni. Mpaka mgoka wenyewe ntoshukishe. Mume wangu, yani hivyo utakoniambie Ikwale account yote inkosa kiongozi, kiongozi awe wewe. Wacha nikupe mawazo. Nenda ukatafute kazi ya kufanya ufanye. Nenda timboni ukachimbe mawe na wanaume wenzio. Maana hii kura yangu hutaipata. Wacha mimi tu, hata wanakijiji wako hawatakupa kura yoyote. Unambaze? Umenisikia. Kwa hivyo wewe unitilii kura mimi bwana hapa. Sikupi kura. Kumbe unijui. Nipatie pesa yangu. Sikupi pesa na kura upati. Jibunga kubumula kura yako kutaki nayo na kutakunipa pesa yangu. Pesa sikupi. Nipe pesa yangu. Sikupi pesa. Yaani nikuvishe, nikulishe. Eh? Alafu kura yako pia kumtilia bwana yako atakao katilia sijui mboga safi, sijui achani, sijui lunganzi. Na nakwambia hii leo utaenda kulala huko. Nitaenda. Nakwambia nipe pesa bila hivyo panaanguka vita vya Russia na Ukraine. Naomba sikupe. Nikaomba ni pesa yangu. Where Chrissy? Where? Wewe hii bakora nitakuta kule nyumbani kumbe uko nayo. Ampatie. Wewe mbona wewe na yule mama yako kidogo akili zenu kwa mafia yake. Hebu lete. Unaona wewe umetumwa na yule mama yako. Alafu saa hizi nyimbo ni Bichwa. Governor ni mimi wa hii Kwale. Sawa, ukikutana na watoto wenzako waambie Bichwa, Bichwa, babangu Bichwa ni governor. Sawa. Umenielewa? Bichwa mende. Bichwa mende. Naona wewe umetuma si kidogo. Alwatan Bichwa. Nimpate huu gavana bwana. Niambie bwana. Mimi nashukuru bwana ofisi zako. Sasa mheshimiwa, hivi unavyoniona, huu mguu ulikuwa mpaka kwako. Sio leo mimi na tatizo. Ni tatizo langu mkuu ile harusi yangu. Ile nikakwambia sio kama umefikia wapi ya. Ulisema unahitaji nini na nini? Mheshimiwa, mimi kwa nahitaji mchele kilo 200. Ule wa Fort Maule. Alafu na sukari kilo 25. Na unga wa sima bandali 4 na zangano 6. Alafu na ng'ombe moja. Alafu tunaelewa kuna mahari 1050. Sasa mimi katika 1050 na shilingi 5000 tu. Sasa ukiongezea 1045 itakuwa sio mbaya mheshimiwa. Wabwana unakula ngapi? Mheshimiwa, nakula moja tu mimi. Yaani wafikiria kikura chako kimoja waweza nifanya mimi nikanunua vitu vyote hivi ambavyo nimekitaja. Sikiliza bwana Chadi, si majirani eh. Nimekuruhusu hicho kikura chako kimoja katilie yule ambaye unahitaji awe mgavana wako. Kama mboga safi, niachani, nilunganzi katilie bwana. Lakini mheshimiwa, hakuna cha lakini bwana. Kikura kimoja yani uitishe vitu vyote hivi. Sikiliza mheshimiwa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina haja kupigia wewe kura. Mimi na watu wangu bwana, eh. Nilikuwa nikivutia waya boga safi tani naletewa. Nikivutia waya chani tunaletewa. Itakuwa wewe mwenyewe una lolote wewe. Kupigia mwana. Ah, nyinyi ndio wale wanafiki nyinyi mchajua. Mimi mwenyewe sina haja na kikura chako. Unaniambia upati mwaka huu mwenyewe upati kura wewe. Unasemaje? Upati. Sasa mganga, nimekuja nifanyie mambo. Nataka kura zote za hii Kwale ziwe ni zangu. Wazee wanakusikiza ongea. Alafu wale wapinzani wangu wasipate hata kura moja. Wanakusikia wazee? Wanakusikia. Alafu sasa wapinzani wangu ile si kwa kutia kura wasijitilie wanitie mimi. Wanakusikia? Wakienda kupiga sera zao wasahau waniongelee mimi. Wanakusikia? Lazima niongoze hii Kwale bwana. Kazi ndogo. Umeupata wazee wananiambia. Fanya mambo. Hiyo yake vizuri. Imetoka katikati ya bahari jana usiku. Yake vizuri. Popote unapokwenda kutanuni, unaweka mfukoni. Uhakikishe haingii maji na ionekane. Kwa hivyo hii ndio kila kitu. Funga kazi. Umefunga kazi mheshimiwa. Nakubali. Hiyo kazi nimefanya ni kubwa. Sasa mfuko wa koti, mfuko wa suruali, mfuko wote, bora sionekane nisiingie maji. Ikionekana, hata ile yako mwenyewe utapigia mwingine. Sawa. Wacha wazee. Mheshimiwa, hiyo kazi ni kubwa sana. Nimefanya kazi kubwa. Hiyo dawa. Mimi ndio mganga, daktari. Daktari. Ndio makuwele. Ninauma. Sasa. Mheshimiwa, wewe na suti yako yote unanipatia shilingi 10 mheshimiwa. Wajua sasa mganga sasa hii ni mbaya. Umepoteza uongozi. Wazee wanakasirika. Waambie wajua nisikize. Anajielezea. Anajielezea. Msikizeni wazee. Vipi? Wanakosikiza? Nikupata uongozi. Mshahara wa kwanza. Na nitakwenda. Afya zalichangamia. Wazao wanasema tutajenga kibanda, tunakuwekea tiles mheshimiwa. Utakuja tena kukaa kwenye majani mheshimiwa. Bora unikumbuke. Toka kasa ni mie viongozi. Kasa ni mie viongozi, uongozi ni wako. Toka. Amekuja. Ameenda. Ameniacha mpweke. Mwingine? Mheshimiwa.
Sasa mheshimiwa, sisi kama wanawake tunadhulumiwa sana. Tunataka kutetea kwa haki za wanawake. Kabisa. Alafu mheshimiwa, wiki ijayo sisi tunavunja kisanduku visele. Tunakualika mheshimiwa uje ulete mchango wako, tuvunje na wewe kisanduku. Nakaribishwa sana, na usikose siku hiyo. Sijali kuhusu hilo. Na mchango wangu mko mnahitaji kama shingapi? 300 hivi. 300. Kidogo hiyo napatia 600. Ndio. Mwingine. Mheshimiwa. Hoja yangu inatoka kutoka kwa vijana. Unajua vijana wewe. Ndio. Mheshimiwa bwana gaya mkoka naenda juu. Bwana wewe. Ah, umeongea mwanangu. Na pikee badilisho. Wewe. Usongoka kuanzia leo. Ndio. Tapambania jaba liwe linauzwa shingo. Siasa sometimes. Ni majirani ni wajua irizi. Eh? Irizi. Sasa mambo gani hapo hizi ni kwa? Mimi na kwamini, mimi na kwamini na kupitia kwa mimi. Si rais baba, si rais bwana. Ah. Mganga Chimwele. Ah. Nitakupigia, nitakupigia. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Mheshimiwa kura upati. Mheshimiwa kura upati. Ushirikina. Ushirikina wewe. Na ushirikina ni wachomwe. Kama sipati kura basi nipatieni pesa zangu. Pesa gani? Nikakuvani mbumulo kama hata mimi kura. Pesa gani? Ah, nikaomba pesa zangu. Mheshimiwa. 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 Mheshimiwa.